The Catholic Church barred politicians from using church altars and harambees as a platform to promote their political agendas by offering them money. However, some church organizations find no fault in this. So we are here today to find out what you think about this. Kuhusu makanisa, nasema ni ukweli, ni yake politicians kupeana pesa kwa kanisa. Sababu, usipo chenga kanisa, nani tachenga kanisa? Na kanisa ana CTF, ana singine ya kutegemea. Kanisa tu ni watu kukutana, kuita kama MCA, MB, halafu na changa kanisa. Sasa sasa watu ngira kikataa kanisa, kanisa tapuanea wapi? I think hiyo issue ya politicians kupeana pesa kwa kanisa mimi sioni ikiwa sawa, sababu most of them wanapeana pesa ili waanze kujijengea jina, of which hiyo pesa hawapeani isaidiane. Also wakipeana mapasta wanafanya kuchukua ile pesa kujisaidia, sioni ikiwa na ule umuhimu mkubwa pale. Lakini tu ni vizuri kama ni pesa wanataka kuchanga, wachangia watu kwa mahospitali na sehemu mbalimbali zile zingine. Naona it is okay because unaweza pata church zingine yani hawako hebu, maybe wanaweza kuwa wanataka pesa za ku make church yani maendeleo ya kanisa. Mimi sioni kama kuna shida yoyote, sababu hiyo pesa yote ni ile ile tu ya tu tunakuaga tunakuja kupewa. Hata even though hata kama mtu ni kuiba ameimba, no matter ikifika kwa Mungu ni sawa, vitu zote za God. Mtu a former counselor Bahar Shuria Hassan, maneno ya kutoa kwenda kanisani na kutoa pesa ambaye haijulikani pesa hiyo imetoka wapi, na haijulikani kama pesa hiyo ni resource ya country, si mzuri. Hiyo ni mbaya sana sisi, na hatutaki hiyo maneno. Tunataka hiyo, kama unatoa pesa peleka maskini mingi sana iko Kenya, iendelee ijengwe, lakini tena wasaidie wagonjwa. Wale wako wagonjwa wasaidie, wasisaidie tu kanisa peke yake. Ni vizuri wakisaidia pia kwa kanisa, tena wakumbuke watu wako kwa hospitali wamekosa bili ya kulipa, na maskini ni wengi huku Kenya yetu. Juu kwa kanisa wanapeleka nao mapasa wanaeka pia kwa mifuko zao, hawaangalii pia kuna watoto mayatima, kuna vitu mingi na seli ifanywe kwa hiyo kanisa, hawaangalii. Kwa hivyo pia wajitolele pia waangalie watoto mayatima, wanaenda wanawaona, na machokora pia ni wengi, kazi hakuna, na wao wanaenda kumwaga pesa kwa kanisa.